Karibu sana katika channel yangu ya YouTube. Leo nipo katika ChatGPT. Nitakwenda kufahamisha jinsi ya kutumia ChatGPT kuweza kuuliza maswali na kufanya mambo mbalimbali na ChatGPT. ChatGPT haswa ni nini? Leo sitaongea sana katika video hii. ChatGPT mwenyewe ndiye ambaye atakuelewesha wewe yeye ni nani na kazi gani haswa anayofanya. Kwa mimi just nitakuja sehemu ambayo nitaweza kuwasiliana na ChatGPT na kumuuliza mwenyewe ChatGPT haswa ni kitu gani. Ukija huku chini kuna sehemu imeandikwa send message. Kuna box hii. Sehemu hii ya boxi ndio ambayo utahitajika kuandika hiyo message ambayo unahitaji kumtumia ChatGPT ili aweze kukujibu. Kwa hapo utaandika, mfano mimi namuuliza ChatGPT ni nini haswa. So nimemuuliza kama hivi ChatGPT ni nini haswa. Kwa nita click hii icon ambayo unaiona ina pop up neno send message ikiwa na rangi ya green. Nita click hapo. Then itatumwa message kwenda kwa ChatGPT na ChatGPT ataipitia na kutoa majibu. Kama unavyoona anasema mimi ni programu ya lugha ya kompyuta iliyojengwa na OpenAI. Ni nani huyo? ChatGPT mwenyewe anajibu na kujielezea yeye kama yeye. So nimeundwa kwa kutumia teknolojia inayoitwa ChatGPT 3.5 ambayo inasaidia kutoa majibu kwa maswali yako na kutoa maelezo juu ya mada mbalimbali. Kwa maana hiyo ChatGPT ana uwezo wa kukujibu swali lote ambalo utamuuliza, ambalo ungemuuliza mwanadamu angekujibu. Kwa hiyo ChatGPT ni AI, artificial intelligence, akili bandia. Ina uwezo wa kujibu swali lolote lile ambalo utaliuliza, na sometimes inaweza kukupa majibu ambayo hata binadamu asingeweza kukupa majibu haya. ChatGPT anaweza kufanya hivi. So kama kuna jambo lolote maalum unalotaka kujua au kujadili, nipo hapa kukusaidia. Kwa una uwezo wa kuongea naye ChatGPT ukamuuliza vitu mbalimbali. Mfano, wacha tumuulize kwa wale wanaosoma biology, tumuulize what is biology. Tuone ChatGPT atatuambia nini. What is biology? So nita click hapa ku send message. So what is biology nimeuliza mimi, ChatGPT ananijibu na kanielezea kiundani kidogo, kaenda ndani kidogo. So biology is a scientific study of living organism and their interaction with each other and the environments. It is one of the natural science. Kwa hiyo kaelezea hapa kuhusu biology, kakupa maana yake na pia kakupa key areas to study biology, kakupa sehemu ambazo zinatumika kusoma hiyo biology kama genetics, ecology, evolution, cell biology. Vyote hivyo ni sehemu za biology. Na ukiangalia mwanzo tulitumia lugha ya Kiswahili na sasa hivi tunatumia lugha ya Kiingereza. Je, ChatGPT inafahamu lugha zote hizi? Ni sahihi. ChatGPT anafahamu takriban 60% ya lugha zilizopo duniani, anazielewa na kuzifahamu. Kwa una uwezo kutumia Kiswahili, unaweza kutumia Kiingereza, ukaweza kutuma message na ChatGPT akaweza kurespond na mkaweza kufanya discussion na kujifunza vitu mbalimbali kwa kupitia ChatGPT. So ukiangalia huku upande wa kushoto kuna bar nyeusi hii ambayo today kuna chat moja hii. Ndio hii ambayo tunaitumia kwa sasa. Maana yake chochote kile ambacho utakuwa ukichat na ChatGPT, ukituma SMS vitakuwa vinakaa huku, zile chatting zako utakuwa unaziona huku. Kwa sasa tupo na chatting moja tu na ndio maana unaiona ipo peke yake hapa. Lakini kwa mfano mimi sihitaji tena kutumia chatting hii, nahitaji chatting nyingine kwa ajili ya kuongea naye kitu kingine ChatGPT. Kwa nitakuja nita click hapa katika new chat kuweza ku create new chat. So imefunguka new chat ikiwa ipo clear, haina chatting yoyote, haina message yoyote. Hii chatting yetu ambayo tulitumia mwanzoni bado ipo huku imehifadhiwa. So tupo na chatting nyingine, tutakuja tutamtumia ujumbe, mfano hi, ta click enter, ataweza kurespond ChatGPT, hello, how can I assist you today? Okay, mimi nitamuuliza, je, unajua lugha ya Kiswahili? Ta click kumtumia huu ujumbe, atanijibu ndio, nina uwezo wa kuzungumza na kuelewa Kiswahili. Je, kuna jambo lolote unalotaka kujua au kujadili kwa Kiswahili? Nipo hapa kukusaidia. Kwa ni chatting ya pili tumepata. Kwa tupo na chatting hii ya kwanza. Tuna uwezo wa kurudi katika hii chatting ya kwanza tulioanza nayo mwanzoni kwa kuklik hapa na ukarudishwa katika hii chatting ya kwanza. So itafunguka hapa. Kama unavyoona tumerudi katika chatting yetu ya kwanza na tuna uwezo wa kuendelea na chatting yetu ya kwanza. Kwa hiyo kama una topic ambayo ulikuwa ukidiscuss huku, basi itakuwa bado ipo hiyo chatting na utakuwa na uwezo wa kuendelea nayo kwa kuweza kumuuliza ChatGPT na yeye kuweza kurespond. So
Vile vile una uwezo wa kurudi katika chatting hii ambayo umekwisha kuitumia hapo mwanzoni, ama una uwezo wa kucreate new chat na kuanzisha topic mpya kwa ajili ya kudiscuss na ChatGPT na kukupa information mbalimbali ambazo zitakusaidia wewe katika hilo jambo. Vile vile ukiweka hapa mouse yako, ukiklik katika hizi chatting hapa, mfano nikiklik hapa, kuna icon hii ya kuweza kurename hii chatting yako, na uwezo wa kuipa jina hii chatting yako, pengine ukaipa jina my first chatting, click enter. Mbona umeipa jina chatting hii, kwa hata baadaye ukija kuingia katika ChatGPT, ukija huku utakuta hii chatting yako ina jina ile my first chatting, ambayo itakurahisishia wewe kuweza kuiona, kwa sababu sometime unakuwa unatumia sana ChatGPT na huko hizi chatting zako zinakuwa zimejaa huku, na inakuwa ngumu kwako kuweza kufahamu chatting fulani ambayo nilikuwa nikiongelea fulani iko sehemu gani. Kwa una uwezo wa kuzirename ukaweza kuzipata kwa haraka zaidi. Vile vile una uwezo wa kudelete, mfano wacha tu delete hii chatting ya kwanza hii kwa kuclick hiyo chatting, ukaja katika hii icon ya delete, click hapa, utaulizwa kweli unahitaji kuweza kudelete hiyo chatting. Ndio uta delete, confirmed, itakuwa tayari imeshaondoshwa katika history ya chatting zako. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza kutumia ChatGPT kwa haraka zaidi. Pia una uwezo wa kufunga hii bar hapa, mfano huhitaji chatting zako zionekane hapa, uko na watu huko nyuma mnatumia kompyuta nyote, una uwezo wa kuhide hii bar huku ambayo inaonesha zile chatting zako kwa kuklik hapa close sidebar. So una uwezo wa kuclick hii icon, uka open sidebar, ikafunguka, uka create new chat, ukaona chatting zako na ukaweza kutumia. Na huko chini unakuta kuna ile email Google account yako ambayo umetumia kuweza kufungua hii account ya ChatGPT. Una uwezo wa kulog out, una uwezo wa kuacha tu ukawa unaingia kila baada ya muda na kuweza kuinteract na ChatGPT. Hivyo ndivyo kwa haraka unavyoweza kutumia ChatGPT. Nadhani umeweza kupata idea the way ambayo ChatGPT inatumika. Najua una maswali mingi sana, lakini cha kukuambia hayo maswali yote ambayo uko nayo, kwa vile nimesha kufahamisha jinsi ya kutuma message, ningekuomba umuulize ChatGPT, then comment katika section ya comment, niambie, je, ChatGPT ameweza kukujibu, na je majibu yake yako sahihi? Utanishukuru baadaye. Jaribu kutumia hii AI ya ChatGPT, ni nzuri sana haswa kwa wanafunzi ambao wanajifunza, wanafunzi wa vioni, na inafanya vitu vingi sana. Inatengeneza software, inatengeneza web pages mbalimbali, inatengeneza coding mbalimbali, na kufunza wewe programming language mbalimbali. Kwa ni powerful AI ambayo inatumika sana kwa sasa katika ulimwengu ambao tuko nao, kwa ajili ya kuuliza na kupata responding ambazo zipo more powerful na zipo in full detail. So asante sana, share na wengine wapate kujifunza. Subscribe my YouTube channel kama bado hujasubscribe. Tukutane katika video inayofuata. Sitakwambia kitu gani ambacho tutakuja kugusia, just kuwa macho na utakuja kuona kitu gani ambacho tunakwenda kukiangalia katika video inayofuata. Asante sana.